Wanangu niombeni dua wanangu. Gari nyeusi ndio ipo pale. Gari nyeusi ipo pale mbele na pakigi pale, imefunikwa na maji. Gari yangu nyingine nyeupe ipo hapa. Umeona kina kiantena kinaonekanika juu. Mimi mwenyewe wanangu yani ndio hivi kanapokaa hapa. Nilichobakia kutoa ndani ni hiki kidude tu. Basi lakini hakuna hata kitu hata kimoja nilichokitoa. Nipo hapa na familia yangu wanangu, tunahangaika kupanda juu. Dua zenu tu wanangu. Ila nipo na hali mbaya wanangu. Wale kule ni magari. Kwenye hicho kichaka mnachoona kwa mbele pale, kuna watu wako pale wamejishikilia kwenye kile kichaka kile pale. Kwa hapa nasogea karibu niweze kuona yuko wapi? Yule pale wale mti babu pale pale. Ndio huu hapo marubaini huo. Huu hapo. Yuko wapi? Yule pale kwenye marubaini yule. Anaonekana kichwa muone pale. Hapo mwanangu kasimama ndio wamepita kile hapo wawili kuelekea hivi. Hicho kichaka hapo kuna mtu kanasa yule pale. Yule pale yule. Yule pale katikati. Eneo la Tegeta ile, nyumba zimezingirwa na maji jamani. Kama unavyoona magari kule. Yule pale. Wewe kapagawa muache. Mwanangu kaa hivyo mwanangu. Yaani jishike hapo hivyo. Jishike hapo mwanangu yani. Atakusaidia. Amini kwani yule pale mtu yule pale. Amini bwana. Hili ni eneo la Tegeta kama mnavyoliona hapa darajani. Chaka hicho hapo nacho kuna mtu pale amejishika pale. Ng'ombe Mungu. Kule ukiona kuna watu juu ya nyumba mle, wamekaa mle, wamejizinga mle. Na maji bado yanaendelea kuongezeka. Pale huwezi kushika kamba, hayo maji ni mengi. Yaani huwezi kwenda pale, yale maji ni mengi. Ila atakuomba Mungu maji kwa sababu yanapungua. Yule pale mtu hii ni rola mto Tegeta hili. Mvua ilivyokuwa kubwa nyumba nazidi kuondoka.
Na mimi nimesema kama mkuu wa mkoa sitashiriki kubomoa nyumba ya mtu yoyote tuliyekwisha mwambia kwamba aondoke kwenye maeneo hayo, ila maji yatatusaidia. Na kama ulipanga kumpeleka mahakamani mkuu wa mkoa, umenikosa. Yapeleke maji mahakamani. Rais Samia oye! Huu ni muda wa haki na demokrasia. Kama demokrasia inakutuma ukamchague kiongozi unayemtaka, pia demokrasia ilikutuma ukajinunulia kiwanja mahali unapotaka. Na demokrasia hiyo hiyo iamue ulale na maji au uyapishe maji.